if ya nomination atikui team ya kwa ya umisire mwana wa aspirant yu mwogu ito justice kenyua mwogu. Duva nduvagu ika campaign atikenyua atiara siki sympathy from people. I want to state this nani very clear. Kwa hitha kenda siyo tuku. Tha kenda siyo tuku wana maita mengi winguno sema nidiye na hii na polithi. Magisarania. Tuwa umite na timu ya kwa tuthiete kulisivu. Tui in preparation ya kulisivu ballot papers, kulisivu ballot boxes, na kumake sure ni tukorua tuwela inire kila pahali. Na tuwathiete Embu town. Tuwa kinyamu tunduli tuwakulia tuta ya kinyunjava. Mavi ingete njira. We futant, tukegelia kuma njirali. Timu yo enja na maini na miti iria masembe. Kuguni andu mai mbarali. Miti ya masembe. Undule wa majabu muno negwile mundu mwa auga. Liu guku ni Mbeti North. Guku te manyata kulea tuwa uma. Yani ni wanano magali ya kutoka anya into sections. Kana wants. Na mumite na mairende kutu attack. Security ya kwani ya umire. Whatever happened after that was a big commotion. Na katika harakati yo, whoever could have been injured, kana wana could have been killed, ya ni self-defense ya ndo mato kabirite. I'm very sorry, kuigua kinyuwa nwekele mwana wake, his own son, na niyao gire, wana wako wanda puti ndonge muikira mitiko liteo. Wana leta unge korota siya lite. Kumuikira kata katiri kami kora, kana security yake, na security yo nitura memenya anduwa ilivu kana thatu ni criminals. Sasa yu ni kasi gani. Kukukia wananua giru wa kumenya, nye ni itau, tukiru kama nake, ni civil servant, ama security person. Wandetere mbara ya otuku, ni mutulini kuru otuku. Wandetere mbara ya mudhenya, ya mudhenya ni imisi. Wandetere kevunjio ni igisi.